Yinal Bey ambaye alijihusisha na njama ya kusaliti ufalme wa Seljuk anakabiliwa na hatima yake mbele ya Sultan aliyekuja mwenyewe kushuhudia mwisho wake. Yinal Bey anaelewa kwamba uasi wake hauna msamaha, lakini kabla ya kifo chake kuna hisia mchanganyiko ndani ya kujuta, hofu na udhaifu ambao hajawahi kuonyesha awali. Siku ya hukumu inapofika, Yinal Bey anaingizwa katika chumba cha dhahabu akiwa amefungwa mikono, uso wake ukionyesha dalili za kukubali hatima iliyopo mbele yake. Sultan yupo pale, kimya lakini akionyesha mamlaka isiyopingika. Wakati Yinal Bey anapiga magoti tayari kwa hukumu, anatazama Sultan kwa macho yaliyojaa huzuni na majuto. "Mkuu wangu Sultan, sikutarajia haya kufika hivi. Uasi wangu haukuwa na maana ya kuangamiza, bali kutafuta njia nyingine. Nilitaka mamlaka, lakini sasa naona uzito wa kosa langu." Sultan anamtazama kwa macho makali, lakini pia akiwa na uzito wa hali hiyo. Anaelewa kuwa Yinal Bey alikuwa mmoja wa watu wa karibu naye, lakini usaliti hauwezi kuvumiliwa. Anachukua pumzi, akimnyanyua mkono kuashiria kifo chake kinakaribia. Kwa sauti ya utulivu lakini iliyojaa, "Yinal, ulitafuta zaidi ya ulichostahili. Ulitaka mamlaka ambayo haikuwa yako. Usaliti wako si tu dhidi yangu, bali dhidi ya ufalme na watu wote wanaoniamini. Hakuna njia ya kurudi nyuma." Yinal Bey anamisha kichwa, macho yake yakijaa machozi yasiyoweza kuepukika. Anapumua kwa uzito, akihisi kamba inayozungushwa shingoni mwake. Ni wakati huu ndipo majuto yake yanafikia kile ilele. "Sijui nilifanyaje kosa hili. Nimepoteza heshima, nimepoteza nafasi yangu. Niliwasaliti wale waliokuwa waaminifu kwangu. Sultan, nisamehe." Wakati hayo yote yakifanyika, Alparslan, shujaa mwaminifu wa ufalme, yuko nje ya chumba hicho. Anasikia kilio cha mwisho cha Yinal Bey, lakini hatajibu kwa sauti. Anaelewa kuwa adhabu ni sehemu ya haki, hata kama ni chungu. Anafungua kiganja chake, akisimama kimya, akihisi uzito wa tukio hili moyoni mwake. Kifo cha Yinal Bey kinakuwa na athari kubwa kwa Alparslan, ambaye alikuwa amemwona kama ndugu wa silaha, lakini pia kama mtu aliyepotea kutokana na tamaa. Sultan anasimama akiwa amejua kuwa usaliti umeondolewa, lakini uchungu wa kumtoa mmoja wa watu wake wa karibu unaonekana machoni mwake.